Hello, what's up my people? Leo niko na ka prank fulani hapa, nataka kufanyia best yangu fulani. Na kumbuka kusubscribe kwa hii channel yetu. Tufike hizo views, tupate hizo views guys. So nataka kufanyia best yangu prank fulani. Cha tuone vile itaenda. Sawa. In meantime, subscribe. Kama chukui simu. Chukui simu. Chutone kama atachukua. Kubaya. Niaje? Niaje ndugu yangu. Huyu ni kiateka. Huko umekomboa nyumba? Hakuna mali umekomboa nyumba? Huko Nairobi? Lakini kuna nyumba ulikuwa umekomboa. Nyumba yenye ulikuwa unakaa? Ausomeikeyu? Ausomeikeyu? Haujakuwa huku? Lakini hiyo tabia ndio uache. Hiyo tabia? Hiyo tumekuwa ukinifanya tenants wangu wanatoroka. Unasikia? Ndugu, mambo ya kuchungulia watu wakioga uache. Sawa? Uache. Kama ni bibi uoe. Lakini uache kuchungulia watu ovyo ovyo. Uko sawa? Hiyo mambo ndio nataka kukuambia uache. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo hata inafaa polisi. Nataka uache hiyo tabia kabisa. Ni wewe sasa uoe. Ama utafute mafuta unyonge. Sasa naambia bibi yako unachungulia watu.
na uache hiyo tabia kabisa. Tabia gani? Ma tabia yako? mambo ya Naona tena after mambo ya naona tena after nsikutoroka sababu yako. Yo uache. Umesikia? Na next time mi sitakwambia, nitakupeleka polisi ama tuonane kwa wanaume. Naambia bibi yako unachungulia. Sawa, kazi kuchungulia watu kwa bafu. Hiyo tabia mbaya uache. Tabia mbaya.